Turkana Mata Mata Na Na Na. Your Excellency the President, all protocols served. Leo hii nashukuru sana kwa kutufikisha hapa katika Turkana hii. Na leo hii nimeweza kugundua mizizi yangu ni kutoka wapi. Sababu ukiniangalia hivi, unaona kama Mmeru ama Mturkana? Unaona kama Mmeru ama Mturkana? Na ni ukweli, najua familia yangu iko hapa. Na kwa hivyo asanti sana Rais kwa kutuleta katika familia zetu hapa. Na kusherekea utamanduni wa Waturkana siku hii. Your Excellency, nadhani sisi tunaendelea kusoma na tumejifunza mengi. Na tumeona ya kwamba taifa hili, ili iweze kukua na ili tuweze kuwekeza na kupata fedha nyingi katika taifa hili, ni lazima tuwekeze sana katika utamanduni na sana sana kwa tourist. Your Excellency, hapa Turkana ndio mahali ambapo mtu wa kwanza ama yale mabaki ya mtu wa kwanza yaliweza kupatikana hapa. Na kwa hivyo ni vizuri kama vile ambavyo unapanga ufungue huku huku Turkana, ufungulie mataifa yote waweze kutembea hapa, tuweze kupata fedha kama wananchi wa Kenya na pia wananchi wa hapa Turkana waweze kufaindika kwa huu tamaduni wao na pia historia ambayo inapatikana hapa hapa Turkana. Turkana, nikiwauliza swali moja tu, sababu jana tuliweza kuzungumza na tukasikiza viongozi wenu, saa hizi wameweza kuzungumza kwa sauti moja. Na nishukuru rais wetu William Ruto, sababu babu, huyu rais huwa ananistua saa zingine sana na kunisangaza. Sababu anatembea mahali ambapo watu waliweza kumuachilia na wakasema huyu hawasimami naye, na amekuja katika Turkana hii. Nyinyi mko tayari kusimama na William Ruto mwaka wa 2027? Mtasimama na William? Mtampatia kura wakati huu ama mtapotea njia tena? Mtapotea njia tena? Mtasimama na William? Na William ni rais wa kusema na kutenda. Na niwaambie yale ambayo alituahidi wakati wa siasa, wakati huu yameweza kuonekana. Na kumbukeni ya kwamba kaunti zetu hazikuwa zinapata pesa kama vile ambavyo wakati huu tumeweza kupata. Sisi kama wabunge tulipata pesa zetu zote za CDF mwaka ukiwa unaisha. Kumaanisha ni rais ambaye anazungumza na analitekeleza lile ambalo analisema. Kwa hivyo yale ambayo mnayasikia kule msiyatilie manani, bali msingatie yale ambayo rais wetu anayasema, na ni rais ambaye anaona mbele na mahali ambapo anatupeleka katika taifa hili, anatupeleka mahali pazuri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kwa kutamatisha hicho kipindi Mheshimiwa Rais, ningeomba kwa radhi nimkaribishe speaker wa County Assembly ya Turkana. Your Excellency, President of the Republic of Kenya, Governor wa Turkana, Governor wa Nandi, Governor wa Marsabit,